unapika chakula ya sisi wote wana Kenya. Lazima kwa jikoni iko moshi, iko joto, wewe fumilia hiyo yote mpaka chakula ive. Uko ndani kaa tu. Ukiambia weka mask, weka mask. Sanitizer weka tu. Mpaka chakula ive, ugaie si chakula, tunangoja chakula yako. Na ile chakula tunangoja yako ni chakula ya amani, ya kuweka sisi pamoja. Sisi juzi tunasema na Kalebu na Sudi na wengine, tunaenda kuchukua ndege helikopta tumekomboa, tunakuja kuomboleza. Kwa sababu ya sisi kuwa ate tunaitanishwa na wewe, tukanyimwa clearance. Hatukupewa clearance. Lakini tukasema Mungu hakuumba ndege peke yake. Sisi na Sudi na rafiki yangu tukasema tuanze safari yetu ya mguu na gari. Ikiharibika tutaenda mguu mpaka tufike huko tuomboleze. Na tulifika huko na tukaomboleza na watu, ama ni askari yetu wataua watu. Tukashangaa sana kwa hiyo. Na kwa sababu ya kufika kuongea hiyo peke yake, nikaona message imetumwa ati nimetolewa kwa kamati. Nimetolewa kwa kamati. Sasa mimi nikichaguliwa na watu ya bahati, sikuambiwa mambo ya kamati. Niliambiwa niende nikawatetee na niwaunganishe na watu wengine. Hiyo kamati haijalishi sisi. Na hii dictatorship until when? Your Excellency, sisi tunakuombea. Na tunakuombea kwa sababu hii. Umeoneshana utaweza kusaidia mtu, utaweza kusaidia watu, utaweza kuunganisha watu. Lakini kwa sababu nimefika hapa siku ya leo, huyu mzee ametuita mkutano ambaye amelala hapa.